Kuchana na taarifa yake Nancy Okware, masomo ya Kiingereza, Kiswahili lugha, Kiswahili insha na somo la ishara yamerekodi matokeo yaliyoimarika ikilinganishwa na mwaka wa 2021, huku wasichana wakifanya vyema kwenye masomo matatu wakilinganishwa na vijana ambao walirekodi matokeo bora kwenye masomo manne. Akizungumza alipotangaza matokeo ya mwaka huu ya mtihani wa kitaifa wa KCPE, waziri wa elimu Ezekiel Machogu amesema matokeo ya masomo manne hayakuwa mazuri kulinganishwa na matokeo ya mwaka 2021. Kati ya watahiniwa 1,233,852 ambao walisajiliwa kufanya mtihani wa kitaifa wa KCPE mwaka huu, 620,965 ni wavulana, huku 612,887 wakiwa wasichana. Idadi hiyo ni sawa na 50.32% na 49.67% mtawalia. A clear indication that our country has achieved gender parity at primary school level. Waziri wa elimu Ezekiel Machogu amesema matokeo ya jumla ni ya kuvutia yakilinganishwa na matokeo ya mwaka 2021, licha changamoto zilizowakabili wanafunzi kutokana kubadilishwa kwa ratiba ya masomo kufuatia janga la COVID-19. I wish to thank all the stakeholders, especially parents and teachers, for withstanding the financial and the teaching pressures. Respectively, they came with their shorter school terms as forced upon us by the COVID-19 pandemic. Kwenye mtihani huo masomo ya Kiingereza, Kiswahili lugha, Kiswahili insha na somo la ishara yalifanya vyema yakilinganishwa na mwaka 2021. Hata hivyo, idadi ya wanafunzi waliofanya vyema kwenye masomo ya Kiingereza, insha ya Kiingereza, somo la ishara, hisabati, sayansi pamoja na somo la kidini ilipungua. Huku wasichana wakifanya vyema kwenye masomo ya usanaa kama vile Kiswahili, Kiingereza pamoja na somo la ishara, wavulana kwa upande mwingine walifanya vyema kwenye masomo ya hisabati, sayansi na somo la kidini. I wish to direct the quality assurance and the standards to find ways of addressing the gaps that might be causing the performance of each gender, as there seems to be a pattern where girls beat boys in specific subjects each year and vice versa. Kaunti za Marsabit, Isiolo na Meru zimerekodi idadi kubwa ya wasichana waliofanya mtihani huo ikilinganishwa na wavulana, huku kaunti za Turkana, Garissa, Wajia na Mandera zikiwa na idadi kubwa ya wavulana waliofanya mtihani huo ikilinganishwa na wasichana. Watahiniwa 31,494 wenye umri wa miaka 12 kwenda chini walisajiliwa kufanya mtihani wa mwaka huu ikilinganishwa na watahiniwa 33,627 waliofanya mtihani huo mwaka 2021, hali ambayo waziri huyo anasema wazazi pamoja na walimu wanachukua hatua mwafaka. Idadi ya watahiniwa wenye umri huo ni kubwa katika kaunti ya Baringo, Wajia, Kericho, Bomet na Pokot Magharibi. Kaunti za Garissa, Turkana, Kilifi, Kwale na Mandera zina idadi kubwa ya watahiniwa wenye umri wa zaidi ya miaka 18 waliofanya mtihani huo. Kamchemenza, Darubini.